ya budget. Vile tumepata madeni nyingi. Nashukuru president sana. Amejaribu kulipa madeni ya haraka haraka amalize, pesa yote irudi kwa Wakenya. Juzi ameongezea walimu mshahara. Na mimi najua uchumi ikiwa nzuri bado atawaongezea tena zaidi. Mshahara ijiongezwa tangu 2016, sasa ameongeza juzi. Na mimi najua tukienda mbele watapata mshahara mzuri. Sasa sisi kama wananchi tufanye hiyo kazi. Kwa mambo ya bipartisan. Magoi gai inengura ngida ngide jongolaji na juzi nigisi na nege twice or all of the yana kasi ta MP imu waksi chita nigi bare ga che malan gumi de gedri ya gote begi eh ka ke sinda ni gen kenyini ngora hananune ndio tunasema hivyo. Why we are against it ni kwa sababu tunataka serikali ipatiwe nafasi i deliver on the promises na isichukue muda kwa sababu tunaharibu tunaambia president ka hapa ngoja tuongee tunaongea nini. The things ambayo tunajua inatakana ifanyike ni IBC ipate to form kama iendelee ifanya kazi yake na vitu vingine tuiache. So nataka niseme hivi ya kwamba kazi ambaye tunataka kufanya tupatie president yetu nafasi asisumbuliwe tungoje election ya 2027.